Kajuba. Na nani alikuwa anafaa kuosha vyombo na nani alikuwa anafaa kupika? Pia mimi sijui kama. Oh, kama hujui kama mimi basi nenda kuosha vyombo. Sitaosha, naenda kucheza. Ki hapo hapo. Kuja washwa na mimi. Kuja na tangu asubuhi mbuzi ziko pale zienda palipopote. Unafikiria mkopo wa baba yenu hapo? Na kuuliza wewe umetoka wapi? Nimetoka kumba simu. Simu? Ya kazi gani tena? Sasa utampigia baba ama watu wa child protection? Nikimpigia baba atamjibu. Na ameambiwa hapo. Hapo sasa ndo tutamkomesha. Andika 116. Yani hivyo acheni, mimi nitafanya kila kitu. Nitaenda mashoni, nitaenda chunga, nitawaoshea vyombo, eh? Na mshakula kweli? Sasa leo mtakula nyumba zangu. Yani nitawapigia kila kitu yani. Msiandike. Sawa jo? Sawa. Yani shikeni. Nende mkakule nyumba. Naongezea kabisa yani hizo nende mkakule. Nende mkakule kabisa. Na uhakikishe sio simu imeenda hiyo. Sawa jomba. Jomba nguvu. Nendeni. Jeshi raundi hii nimekoma.